kazi yenye ilifanywa Kibera si imefanywa muda wa Uhuru Kenyatta? Na si mbunge alikuwa Kent wa nchi hii? Na sisi kama viongozi ambao wanaelewa maneno ya handshake, tumesema lazima leo tusimame, tuongee kinaganaga bila kuficha. Tuseme hii nchi iko na amani kwa sababu ya handshake. Musikubali kupangwa wana Kibera. Musikubali kupangwa wana Kibera. Mutakubali kupangwa? Hapo ndio serikali ya 2022. Hatuna uoga. Hatubabaishi na siasa ya pesa nane. Ativitisho ndogo ndogo. Tumekataa kupangwa. Na vile mnaona serikali kienda, hii maneno ya Kibera tukimaliza, tuko na ile inaitwa BBI. Na hapo kwa BBI, mtashikilia BBI? Mumekubali kushikilia BBI? Hapo ndio serikali ya 2022 itatoka. Musikubali kupangwa wana Kibera. Musikubali kupangwa wana. Ni Bernard ndio BBI.